Ah, basi na wewe sere wajue hivi tutakangana mvuno. Sasa tuende kwa moto. Kakaangu nilikuwa mbenda lipia mbele. Si mwangu mimi nakia kamata makuta. Eh? Basi ndio mimi niko naenda sasa. Mimi nakuya. Fanya shalosha na boss yangu. Mimi nakuya. Ebani. Mary! Mary, you want to tell me what you are? Hey, Doc! What's your name? I'm going to tell you. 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 Hey, kaka. Kama 20. Huko kaka yangu, chunga nikwambie kaka, si vile. Hmm? Unaambia tena msumo fulana nini? Basi mimi nina sina makuta. Na sina za kukulipa. Yenye mimi naona ni lazima uko hata mgeni wangu siku leo yote usiku wote mzima. Tosha pale wewe. Wewe mtu wa kuheshimu hivyo, unakosa ndio mimi fulana kwa mbaya sana moja ndio ndio kuduruduru wapi? Wewe. Ifa kwa sasa shiona hizi uko na mimi nangeweza kusema nikwambie ni nangu afili. Wewe unasagasi na watoto? Unasagasi na bibi kusema unaenda ule godoro kulala. Unataka mwanzo wako mimi. Wewe kimtu kiaiko sipata na nyama basi kwa na nyama kwanza kusema nikwambie neno afile mtu sawa mie. Sawa wewe una shida bibi yangu mimi. Mtu sawa mie una shida bibi yangu. Gizi upendi lipiwa? Nakwambia gizi uliingia. Toka wende. Wewe niko mwambie ungali hapa. Ngali hapa suru franga zangu niende. Nitawende ni. Ngali hapa ndio kusema niona si ndio kwa mbona tu franga zangu niende ngali hapa ndio kusema. Eh chunga nikuonyeshe huko na kama nitakuta. Ah sasa na pesa na telefoni mimi sasa wewe. Wewe ni kusasa nani wewe? Kusasa tabu wewe. Uko sina pesa na telefoni. Chunga nikuonyeshe. Au unasema kuita. Chunga nikuonyeshe. Mimi sije na pesa ndio franga zangu basi. Mimi sasa sasa kwa mtaani kia kitu gani? Nina hapo niko na kadha na pita sio pendi nipiwa. Nipe franga mimi franga mimi nataka baki. Bona kwa mihani. Mimi nimekuambia sina makuta bwana pita wende. Ah! Tunote franga zangu kwa franga. Nini? Leo usema. Fujwa nini? Niko na mawaga kelele mnakusumbua vema tulale mnakusumbua sana. Sana bi. Eh? Sana bi. Komandani wewe. Juu mbona mna mbele mbele sana la nini pa franga zangu? Papa komanda sikia. Huyu mkiana huyu ni bandi. Kama unaona nafika huko, sijui kisa lingia huko. Anatokea kule na bima moto yake na bima shapo anagonga mimi kumfungulia eh anaanza nibaka na ananifanyisha vitendo vyenye haizi nifanyisha uko nasibakashi anakubaka uko nasikia komanda hivi mimi nalifanya sasa hivi ngoja nikuoneshe uko nasikia wewe usije sasa hivi tunapanga lete le preuve tunapanga nani sasa hivi kuarete motash lakini sasa hivi upo arete hapana sio watu wetu kanafutulia sasa hivi kina mlinzi anandangaia komanda kiarete. Sasa tunapanda kwa polisi. Utasamba kesho. Utasamba mbele, utasamba mbele. Mimi sasa kwanza chini ya polisi. Tosha pia. Mama kwangu hiyo tunapanda. Tosha hiyo kubalia. Kesho mtaa iko na lafumba. Ah. Huko kama vile ananifanyisia kwa maji kwa mbio wewe niliuza vile shehe ana inifanyisia. Hebu hebu basala kiamuo. Lakini mbona ni? Mbona kwa utakaji wewe? Eh? Lakini mimi mtaa ipo kwa kiburi wewe. Lakini koma. No. Naomi. Yo, como anda? E muka pipi aí tu sou e muka pipi. Na noite a bula não tem como anda. Mamãe sala mamãe na sala colou. Dio baba mina cuia. A sala mamãe pô. Mina kuya. Kuna mama. Hey.
kulu kwa hivi. Patro. Jana manga.